information kidogo. Lakini kwenye kanuni, sheria na kanuni zinatumika za BASATA, lakini leo katika kikao hiki alikuwa ameitwa na mheshimiwa naibu waziri wizara yenye dhamana na masuala ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, ambayo aliitwa lakini hakuwakutana. Lakini kabla ya hapo baraza lilikuwa limemuita kipindi cha nyuma miezi kadhaa, ambapo alikuwa tumekaa kwa pamoja tukazungumza, tukajadiliana kuhusiana na wimbo wake na maneno yaliyoko pale, kwamba kwa umma, kwa jamii ya Tanzania bado ni shida kidogo. Na wimbo huu ukitazama kidogo historia yake, ni wimbo ambao ulitoka mwaka jana mwishoni, ilikuwa ni tarehe 22 Novemba. Alafu Disemba ndo akawa ameitwa na mlimwita baraza by the way kuzungumza naye. Baadaye tukaona naibu waziri amempa onyo kwamba baada ya miezi sita, yani wanampa miezi sita kubadilisha wimbo maudhui. Lakini ukitazama tangu amepewa hilo onyo mpaka sasa hivi miezi sita haijafika. Yaani imezidi sana, ni miezi mitatu. Nini ambacho kilitokea labda? Labda hiyo unasema unanisizungumzie sana maana unasema waziri alizungumza. Lakini ukipewa nafasi ya wiki moja au miezi sita au muda gani, haina maana kwamba mpaka unaniwishe. Tena unatakiwa uchukue hatua immediately. Yaani haraka haraka. Yaani alipotoka tu BASATA, tukakubaliana, angekuwa ni mtu ambaye anatumia na busara hiyo ya kwamba nimeongea na watu ambao kwa mjadala. Na wala kuna mahali ambapo tumetoka tunasema tumemuita Roma kwamba hii na nini kazi umeingia na nini kubadilisha moja mbili tatu tukakubaliana. Kwa hiyo ikakaa hiyo unazungumzia Desemba, hakubadilisha mpaka leo. Maana juzi mheshimiwa waziri ameusikia, watu wanausikia, wanajiuliza kwa nini hiyo ni kuidharau mamlaka. Okay, swali la mwisho mheshimiwa katibu, tunaposema Roma amefungiwa miezi sita kutojihusisha na sanaa ya muziki baada ya kusema kwamba amekiuka na hajatii agizo la wizara ya habari, hii inamaanisha kwamba katika kipindi cha miezi sita hawezi kushiriki kwa namna yote, labda kufanya shows, kurekodi? Ni obvious, na hilo swali labda usingeliuliza kwa sababu amezungumza bayana kabisa kwamba amefungiwa kujihusisha na kazi ya sanaa. Ina maana hamna show, hamna hata na kingine, sio kama vile vile vyombo haviruhusiwi kupiga kazi zake. Wae, umesikia? Mheshimiwa Mwingereza, hiyo ilikuwa ni interview ambayo amefanya na wa XSL Mwingereza. Amemaliza kila kitu ambacho huenda na wewe ulikuwa unajiuliza. Maswali ni mengi sana. Double XL tomorrow ikiendelea, tutakatia kati ya matachumbari kuhusiana na mauo. Maana unanifanya ni